Kipru Odinga ambaye ni ndugu yake Raila Amolo Odinga amemuonya Miguna kwa maneno ambayo yameendelea kutrend katika mitandao ya kijamii kisemekana kwamba Miguna ndio anakuja ku replace Raila Amolo Odinga katika politics za Nyanza na Western. Mtazamaji, Oburu Odinga amemuonya Miguna na akasema kwamba Raila Odinga hataremain kuwa kingpin ya Wajaluo na wa Western region kwa ujumla, na sio mtu kama Miguna au kwa akimchekelea Miguna akisema kwamba Miguna ni mtu mdogo sana kwa kinara wa ODM Raila Amolo Odinga kulingana na Oburu Odinga ambaye ni ndugu yake Raila Amolo Odinga, lakini pia viongozi wengine katika Luo Nyanza ambao wameweza kuzungumza siku ya leo na kusema kwamba Raila Odinga bado hataremain kuwa kingpin wa Luo Nyanza lakini pia na Western region kwa ujumla. Na pia ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika comment section. Unadhani kwamba Miguna atakuja kumreplace Raila Amolo Odinga katika politics za Western region ama Miguna hawezani na Raila Amolo Odinga na Raila Odinga atakuwa anamchagua mtu binafsi ambaye yeye binafsi atakuwa anamtaka? Mimi najulikana.